se ma sante wa mungu wangu na se ma sante wa wema wako kwa mara fadhili zako za dumu milele na milele amina. Mimi na mke wangu tunasema asante Mungu kwako kwa mwaka 2016. Asante pia kwa ajili ya mwaka 2017. Mimi na familia yangu mwaka 2017 ni mwaka wa shukrani. Ni mwaka wa asante kwako e Mungu Baba. Kuanzia Januari mpaka Disemba, asubuhi, mchana, jioni tutasema asante mbele ya madhabahu yako kwa matendo yako makuu na wema wako na uaminifu wako. Acha kusudi la Mungu litimie 2017. Milele na milele.